Wewe Gachagua, one last warning to you. Every time you are talking, Raila is full in your mouth. Akili yako imejaa Raila, Raila, Raila. You are a deputy president. What are you doing with your position? Kazi yako ni kulaumu Raila. Bibi yako akiavya mimba ni Raila. Mtoto yako akianguka shuleni Raila. Shamba yako ikikauka mimea Raila. You must know where your problems come from, Mr. Gachagua. It is not Raila.